بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم تنزيله بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. أحباب رسول الكريم، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد حبشي. أشكري الله تبارك وتعالى. سالنا سلام zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, yeye na ahalize na swahabaze kiram na waislamu wote watajikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi usikia mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Jambo ambalo tunabudi kupandia ngazi waislamu ni wasia ambao ninakuhusieni, kadhalika nikihusia nafsi yangu, sote tumche na tumuokope Allah tabaraka wa taala. Tuwe wenye kusikia na kutii waislamu, maadamu yale tunayoambiwa ni maneno yake Allah tabaraka wa taala, kadhalika maneno ya nabii wa umma, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. عباد الله، اليوم نتكلم عن عبادة. وجاء الله leo napenda tuzungumzie moja katika ibada, moja katika ibada ambazo ni nguvu tatu tulizokabidhiwa sisi waislamu, lakini waislamu wengi wamezipuuzia. Natakallam an ibada, tutazungumzia ibada. Ndugu zangu, هذه العبادة، عبادة هي وجه الله، أصبحت منسية إمسهوليك leo عند كثير من المسلمين kwa waislamu wengi، بل زايدية هاي وجه الله، أصبح كثير من المسلمين wamekuwa wengi miongoni mwa waislamu، لا يعرفها في السنة، hawaikumbuki ibada hiyo katika mwaka mzima. Illa maratan wahida, isipokuwa mara moja pekee, napo ni katika mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhan. Ala wa hiya ibadatu qiyamil lail, nayo ni ibada ndugu zangu ya kisimamo au visimamo vya usiku. Hii ndugu zangu waislamu ni moja katika nguvu tatu ambayo huyu umma umekabidhiwa na Allah tabaraka wa taala. Na katika kupoteza nguvu hizo ndugu zangu, ndio udhalili ambao tuko nao leo umetuvaa waja wa Allah.
Nguvu ya kwanza ni tilawatu al-Qur'an, kusoma Qur'ani. Na nguvu ya pili ni dhikrullah, kumtaja Allah, kufanya dhikri kwa wingi. Na nguvu ya tatu ni qiyamul layl, ni visimamo vya usiku ndugu zangu Waislamu. Fa awwalu fadilati min fadaili qiyamil layli. Moja ndugu zangu Waislamu, ima ya kwanza katika ubora wa swala hii ya usiku, Allah tabaraka wa ta'ala, inna Allah jalla fi'ulahu madaha ahalahu. Ni pale ukitakujua ubora wa hii ibada ndugu zangu, utakuta ndani ya Qur'ani Allah tabaraka wa ta'ala amewasifu waja wake wale wenye kufanya ibada za usiku. Allahu akbar, al-malik al-azim yamdahu man yaqumu baina yadayhi subhanahu fil layli. Mfalme ndugu zangu Waislamu, mfalme wa wafalme, Bwana mwenye utukufu anawasifu waja ambao wanaamka usiku katika kumsujudia Allah tabaraka wa taala. Allah anasemaje ndugu zangu Waislamu? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Pata vizuri ndugu Muislamu, usikie maneno ya Allah tabaraka wa taala. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. الله تبارك وتعالى anaziweka sifa ndugu zangu za waja wenye kufanya ibada za usiku. Na haitoshi, Allah tabaraka wa taala anaashiria na malipo ambayo amewaandalia hiyo siku ya masiku. Sifa yao waja Allah, tatajafa junubuhum anil madaji, ni wale ambao mbavu zao zinaamka nyakati za usiku kutoka kwenye vitanda. Mtu amelala baridi au jiza, lakini wakati ukifika wake yeye kuongea na muumba wake Allah, Allah anasema utawaona wanaziinua bavu zao, zinaachana na kitanda, wanaviacha vitanda vyao, wanakimbia matelaa zao, wanawaacha wake zao, wanawaacha waume zao. Tatajafa junubuhum anil madaji, mbavu zao zinaamka zinaachana na vitanda, kutoka nafasi wanayolala wanakwenda kufanaamka kufanya nini? Allah anasema yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wanamuomba Mola wao, wanaamka kwenda kumlilia Mola wao wakiwa na hofu ya adhabu yake na wakitaraji mazuri kutoka kwake, pepo yake. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na kwa yale Allah aliwakirimu wao wanajitolea. Allah kaendelea anasema, sikiliza hii aya, fala ta'lamu nafsun ma fiya lahum min qurrati a'yun. Nafsi ya hao ambao wanaamka usiku hawajajua wanafanya ibada maskini, na hawajajua kile ambacho Allah ameficha atawaonyesha hiyo siku ya masiku cha kuwaburudisha macho yao. Jazaa bima kanu yaamaluna, haya yatakuwa ni malipo mazuri kwa yale ambao waliokuwa kiyafanya hapa duniani. Haulai hao ndugu zangu Waislamu, Allahu ta'ala madahahum, Allah amewasifu hata kama vile hao wenye kuacha vitanda vyao nyakati za usiku. Ibada hii imesahaulika ndugu zangu, watu wanababaishwa na ibada za mchana, watu wanashindwa kwenye ibada za mchana. Saa tisa za usiku wataamka kweli? Fandhuru ibadallah, fandhuru rahimakumullah, kaifa anna haula yajtahiduna anil ibada. Watazame ewe mja wa Allah, hawa waja ambao wanajitahidi kutekeleza ibada za Allah, wa maadhalika hum fi halatin baina alkhawfi waraja, wanajitahidi kuamka usiku, wanajitahidi kufanya visimamo vya usiku, ibada
kulala nzito, wanajitahidi lakini pamoja na kuamka hawajisifu. Hawajisifu watu wa Allah, bali wanaamka na sifa mbili: uoga wa kufunika nafsi zao, umefunika nafsi zao na matarajio mazuri. Hizi ni sifa za mwaminifu, al-khawfu war-raja. Wanaamka wakiwa na hofu ya kuokopa adhabu ya Allah na wanataraji malipo mazuri kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Wa hakadha wajua Allah, na ndivyo ilivyo almu'min, mu'minifu ndivyo anatakiwa kuwa. Almu'min ibadallah, mu'minifu wajua Allah ya'malu wa yakhaf. Hii ni sifa yake, anafanya mazuri na anakuwa na uoga. Sijui kama swala zangu zimekubaliwa, sijui kama sadaka zangu zimekubaliwa, sijui kama saumu zangu zimekubaliwa. Ya'malu wa yakhaf, ona mambo mawili hayaachani kwa mwaminifu: anafanya mazuri na hofu ndani ya nafsi ya kuokopa, hajui kama Allah atapokea hiyo ibada yake. Ndugu zangu Waislamu, wal munafiq, na kinyume chake wanafiki, wale ambao wako kinyume na Allah, la ya'malu wala yakhaf, ni ule utamkuta hafanyi mazuri na wala hana uoga kuogopa adhabu ya Allah. Wa innama yarju, pamoja na hivyo anataraji mazuri bila kufanya mazuri hapa duniani, anataraji malipo mazuri kwa Allah. Hii ni kinyume wajua Allah, tofauti kabisa na alivyotufunza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. ولهذا وسببه ان دوكو صاحب الاسلام قال الحسن البصري موجهك كتابه سلفنا الصالح حسن البصري انا توامبيا رحمه الله في هذه الايه كتابه يفسر ايه تتجافى جنوبهم عن المضاجع يا wale watu ambao mbavu zao zinaamka kuachana na vitanda kwa ajili ya Allah. Anasema ai annahum lamma akhfau a'malahum, wale waja walivyoficha matendo yao, li anna qiyama ليلي بينك وبين الله لا احد يعلم انك تقوم ليلا. Kwa kuwa ibada ya usiku ni siri yako wewe na Allah, hakuna watu wanalijua. Na ndiye maana Allah akasema na yeye amewekea malipo hawayajui, itakuwa ni surprise Allah atawapa siku ya kiyama. Allah tunakuomba tujalie miongoni mwa hao. Allah anawaandalia waja wake surprise ambayo atawaonyesha hiyo siku ya kiyama. Ndugu zangu, kwa kuwa walificha mazuri yao, waliyaficha, akhfa Allahu lahum minan naimi wa minan ladhat ma lam tara aynun wala tasma udhun. Allah amewafichia mambo huko ambayo masikio hayajapata kusikia wala macho hayajapata kuona. Hao ni waja wenye kuamka usiku, ndugu zangu Waislamu, kwenye visimamo. Ubora mwingine wa kuamka usiku, ndugu zangu, annaha min alamati almuttaqina, ndio wallahi katika alama tosha ya kuwajua wacha Mungu ni kuamka usiku. Naam wallahi, dhabu salihin, hakuna mcha Mungu yoyote katika wacha Mungu aliyotangulia alikuwa gana lala usiku mzima, hakuna hata mmoja, hakuna katika manabii, hakuna katika wanafunzi wao, bali imethibiti maswahaba walikuja kwa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, wakamsifu mmoja katika maswahaba na mnavyo wanafanya ibada sio kawaida, lakini wakaweka neno lakini haamkagi tu usiku. Mtume akaashiria akasema, dhaka bala shaitan fi udhunaihi, huyo ndiye ambaye shaitani anamfanyia haja ndogo kila siku kwenye masikio yake. Wewe ushakuwa na lita ngapi za shaitani katika masikio hata kichwa chako? Kila siku unalala, shetani anakufanyia haja ndogo. Kila siku ukilala, shetani anakufanyia haja ndogo. Wale maswahaba wakarudi kwenda kumwambia wale swahaba, wallahi aliwaambia mpaka siku nitaingia ndani ya ardhi hakuna siku kiyamu la ilitanipita. Na kweli ilikuwa ndivyo ilivyo. Hii ni dhabu salihin, ndio mwenendo waja wema. Ukiona wewe kisimamo cha usiku kimekushinda, jua kwamba nafsini mwako pana vitu bado kabisa. Na ukiona Allah amekuwezesha ukadumu katika hili jambo la visimamo vya usiku, mshukuru Allah tabaraka wa taala, ni dalili tosha ya waja wema. Amin alamati almuttaqina, ni katika alama ya wacha Mungu. Allahu akbar, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, sio maneno yangu. Msikiliza Allah anavyosema, a'udhu billahi minash shaitani rajim,
إن المتقين في جنات وعيون. أنا أصف الله الله لو تنغازها وتواكي وين يكون جوا. إن المتقين في جنات وعيون حقيقة واتشا مungu واتشا مungu الله ميواندالي وتنجيه كتك مبستاني وين يكون دانياك چمچم الله ميواصف آخذين ما آتاهم ربهم. الله أكبر سكيليزا في سوري مسلم آخذين ما آتاهم ربهم. فاملينو جماعة وفيلا أتساميكي دوغو أتفوميلي مانبيلي أبو درشاني أبو أتفوميلي كدوغو وفيلي إيه نعم mwambie apo acha subiri kidogo ni dakika ndogo kwa kweli mwambie atuvumilie kabisa Allah tabaraka wa taala ndugu zangu anatuambia innal muttaqina fi jannatin wa uyun wacha mungu wataingia katika mabustani ambayo yanapita ndani yake chemchemu kisha Allah tabaraka wa taala anaeleza malipo tazama ndugu zangu ili kukupa moyo akhidhina ma atahum rabbuhum watapokea zawadi ambazo mola wao atakuwa amewaandalia kwa nini Kwa nini ndugu zangu Allah anawazawadia hao akhidhina ma atahum rabbuhum watapokea vile ambavyo Allah amewazawadia ukisoma Qur'ani Allah anasema kanu innahum akhidhina ma atahum rabbuhum kwa nini kanu qalilan wallahi Qur'ani tuna kitabu ndugu zangu minal laili ma yahjaun kwamba ilikuwa kwao usiku ni kidogo wakute wamelala ni kidogo wakute kwao wamelala kanu qalilan min al-layli ma yahjaun ilikuwa kwao ni kidogo kidogo wakute wamelala wa nahnu al-ana ala na sisi leo tuko kinyume bali tunalala sana sio kulala sana hata alfajiri mtu hana habari nayo acha visimamo vya usiku na alfajiri fard mtu haamki na unataraji mazuri siku ya kiyama unataraji mazuri siku ya kiyama Allah anawasifu kwa kuwa walikuwa ni kidogo innahum kanu qabla dhalika muhsinin kwa kuwa wao walikuwa ni waja ambao wanatenda mazuri wanajikurubisha wanafanya mazuri kanu qalilan min al-layli ma yahjaun kisha mwisho Allah kaonyesha visimamo vyao wanavimaliziaje wabil ashar na ule wakati wa kula daku saa 10 na nusu saa 10 na dakika 20 hum yastaghfiruna utawakuta sando mda wao wa kumomba Allah msamaha wamemaliza visimamo wanavimalizia kanu yahtamuna walikuwa wanahitimisha visimamo vyao bil istighfar kwa kumomba Allah msamaha hii ni dhabu salihin Haiwezekani ndugu yangu Muislamu mtu ajidai kwamba ana ucha Mungu na hamki usiku mustahil hakuna hicho kitu hii ni dalili wacha Mungu wote zama zilizopita wote kuanzia manabii na wafuasi wao sifa yao ilikuwa ni hii ya kutafuta fursa munajatullah ya kuongea na Allah tabaraka wa taala imma an takuna minhum ni wewe ujiunge na wao au baki pembeni usijigambi kwenye sifa ya uchamungu la na Allah amesema hao akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin hao watakirimiwa kwa kuwa walikuwa ni wema wamejiunga na kikosi cha waja wema kanu qalilan min al-layli walikuwa ni kidogo kidogo ma yahjaun usiku wanalala kidogo jitazame katika maisha yako ndugu yangu muislam jitazame katika maisha yako Allahu akbar yaqumuna al-layl walikuwa ni waja wenye kuamka usiku kama qala al-Imam al-Hasan al-Basri alivyofasiri Imam Hasan al-Basri akasema la yanamuna min al-layli illa qalila walikuwa ni waja ambao usiku hawalali illa kidogo tu fahum yakabu fahum yukabiduna al-layla fil qiyami war-ruku'i was-sujudi wama dhalika yashtahiduna hadhihi al-ibada bil-istighfari wama dhalika يختمون هذه العبادة
bil istighfar, walikuwa usiku wao wanaupokea kwa visimamo vya usiku, kwa kurukuu na kusujudu, kwa kumuomba Allah, na mwisho kabisa wanamalizia visimamo vyao kata kumuomba Allah msamaha. Hii ni dabu salihin, ndo mwenendo wa waja wema wote walivyokuwa. Jitizame Muislamu maisha yako unavyoishi, jitizame Muislamu maisha yako unavyoishi wewe. Wa qudwatuhum fi dhalika sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama, na kiongozi wao kabisa mwenye anaongoza kikosi cha kuamka usiku mpenzi wetu mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama. Hina kana yaqumu al-layl, wa zama alikuwa akiamka usiku, hatta tatafattara khadama, mtume alikuwa anaamka usiku rakaa moja, anasoma aya 286 kuongeza aya 200 kuongeza aya 177, yani surati al-Baqara, surati Ali Imran, surati Nisa'i, rakaa moja, ndugu zangu Waislamu. Na akenda kwenye rukuu anachukua muda kama ule ule wa kusimama. Alikuwa akisujudu, fasi kwenye amesujudia utawaza ardhi inageuka matope, min shiddati albuka, kwa kilio anapata fursa ya kuongea na Mola wake Allah tabaraka wa taala. Dabu salihin, mwenendo watu wema, khiyamu laili, imma antakuna mahum, ni wewe imma ushirikiane na uende pembeni. Muislamu jichunge, jitizame ndugu yangu Muislamu. Wa min fadha'il qiyam al-layl, katika ubora wa swala za usiku, annahu sababun min asbabi dukhulil janna, ni sababu miongoni mwa sababu za kumfanya mja aingie ndani ya pepo. Al-Imam at-Tirmidhi katupokelea hadithi mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama anasema, at'imu at-ta'ama, lishizeni chakula, wasilu al-arhama, na ungeni undugu, wasallu bil-layli wan-nasu niyam, na amkeni msali usiku pindi watu wamelala, amkeni msali usiku pindi watu wamelala, tadkhulu al-jannata bisalamin, mtaingia pepo ya Allah kwa usalama tu. Kuamka usiku ni sababu ya mtu kuingia katika janna Allah. Min fadaili qiyami layli, katika ubora wa swala za usiku, annahu sharaful mu'min, wallahi ndo fadhila, ndo fahari ya mwaminifu. Kuamka usiku ndo fahari yako. Kwa nini ndugu zangu? Tasawwar sharafaka, tizama utukufu wako Muislamu. Kwa nini? Badu nas, watu wengi ndugu zangu, yadhunnu anna sharafahu bimalihi, watu wengi anafikiria kwamba utukufu wake ni kuwa na mali, wa mansibihi au familia yake, wa aslihi au asili yake, au shahadatihi au shahada yake. La wallah, vyote hivyo hamna utukufu. Sharafuka kama qala nabiyu sallallahu alayhi wasallama, utukufu wako ni kama alivyosema mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa alam sifa, fahamuni enyu Waislam, tambueni enyu Waislam, wa alam fahamu anna sharafa almu'min, kwamba utukufu wa mwaminifu qiyamul laili sallallahu alayka ya Rasulallah, utukufu wa mwaminifu ni kuamka usiku kusali. Amepokea hadithi ya Imam Tirmidhi. Wa min fadaili qiyam al-layli, katika ubora wa swala ya usiku ndugu zangu Waislam, anna al-insana, hakika mwanadamu, idha qama al-layl, anapoamka usiku kusali, saufa yuwafiqu thulutha al-akhir, basi anaipata fursa ya kudiriki ule wakati wa mwisho wa usiku, inaitwa thuluthi ya tatu. Pana sehemu ya kwanza na sehemu ya katikati na sehemu ya mwisho. Hii sehemu ya mwisho hii anayeidiriki thuluthu al-akhir, sehemu ile ya mwisho, saa 8, saa 9, saa 10 mpaka kwenye swala al-fajr, anayeidiriki hii sio kawaida ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo atakayedumu kusali usiku ataidiriki sehemu ya mwisho. Kwani kuna nini wa sehemu ya mwisho ndugu zangu? Kuna jambo linatisha katika maisha ya Muislamu. Sikiliza hii hadithi, yanzilu, hadithi sahihi, haina shaka wala wasiwasi, yanzilu rabbuna ila samai dunia, Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba Mola wetu, Mola mlezi, anateremka kila siku kwenye mbingu ya dunia, kula laila, kila siku usiku, fi thuluthil akhir min al-laili, katika ile sehemu ya mwisho ya usiku anateremka kufanya nini ndugu zangu? Wallahi inatia uchungu, wallahi inahuzunisha.
tuna shida nyingi, tuna matatizo chungu tele. Allah mfalme wa wafalme anateremka kwa ajili yangu mimi na wewe. Anakuja kukutembelea usiku, anakukuta umelala, anakusubiri mpaka wanatoa adhana ya alfajiri, anarudi haujaamka. Mahadha, mahadha, ukoje Muislamu hii hali? Unaishije ndugu yangu Muislamu? Allah yanzilu min ajlik, Allah almalikul kudusu salamul mu'minu almuhaiminu alazizu aljabbaru almutakabbir yanzilu min ajlik, Allah anateremka kwa ajili yako wewe kila siku usiku, anakusubiri mpaka inafika wakati wa kurudi nyuma haujaamka. Alaysa hadha min al-kibr, hii sio kiburi? Lakini Waislam, Allah anateremka kufanya nini ndugu zangu Waislam? Isma, Allah anasema hal min da'in fa astajiba lah, nani mwenye dua yake ndio fursa niombe nimpokelee dua yake? Wa anta na'im, umelala huyo wakati. Hal min sa'il fa atiya, nani mwenye iko na maombi yake anaambie sasa nimtekelezee? Hal min mustaghfir fa aghfir lah, fa aghfir lah, nani mwenye alinikosea aniombe msamaha nimsamehe? Kinachomteremsha Allah ni kuja kutekeleza na kukidhi haja yangu na haja yako, ni kuja kukidhi shida zangu na shida zako, kisha anakukuta umelala na matatizo chungu tele. Lakini ni sawa, kwa kuwa leo tukiwa na shida tumkimbilie yeye, tuna wengine tunaowakimbilia, wako wafumu, wako wametambaa sehemu zote, ndio unaota na Waislamu wanawakimbilia, wanamwacha Allah kila siku anateremka kwa ajili yangu mimi na kwa ajili yako, anakukuta umelala, Allah anakusubiri, Allah anakungoja mpaka wakati wa adhana ndio anarudi, na kesho tena anarudi, na kesho tena unalala, kesho yake anarudi na wewe umelala, kisha tena anarudi na wewe umelala, mwaka miaka. Muislamu, wallahi utajibu nini siku mtakutana naye Allah? Utamjibu aje siku mtakutana na Allah? Anateremka kwa ajili yako, Al-Malik mfalme, Al-Ghaniy amejitosheleza na kila kitu, Allah subhanahu wa ta'ala anateremka kwa ajili yako na anakukuta umelala. Imethibiti ndugu zangu Waislamu, katika nchi za daula za Kiarabu, kijana mmoja ametoka safarini, anaingia nyumbani ndugu zangu Waislamu, amefanya miezi misita, kamwacha mke wake ni mjamzito, mjake shazaa, anaingia ndani, mke wake anampokea kwa shangwe na vigeregere, kwa bashasha, wanamkabidhi mtoto kwa mara ya kwanza, anamshika mikononi mwake, kabla hajamtazama vizuri anasikia hodi mlangoni. Kufungua mlango, wanaiona polisi ya nchi imefika pale, wako na vijikaratasi, kuna mtu anaitwa hivi na hivi na hivi na hivi, anahitajika, nina nikati yenu? Yule kijana anasema ni mimi. Wakamwambia basi unahitajika polisi. Hajakaa, hajamtazama mwanae, hajastarehe na mkewe, hajaongea na wazazi. Akawaambia jamani, bila shaka ni mambo madogo tu, acha niende nitarudi. Alivyokwenda ndugu zangu, kana tilkarisa, alivyoko polisi anakuta mashtaka, anashtakiwa ya kuua mtu, na ushahidi huko, wanataja watu wanamjua eti wewe uliua mtu. Jamani, mimi nina miezi sita siko nchini. Akamwambia hayo ni yako, mashahidi wako. Na wakaletwa, wakatoa ushahidi, na kesi ikakatwa ya haraka kwa spidi, akahukumiwa miaka 10 ya kufungwa, kisha baada ya miaka 10 atanyongwa. Kijana anashangaa, anaona dunia inageuka mbele yake. Wallahi ndugu zangu Waislamu, familia wanakuja kuuliza, wanakuta tayari ameshapelekwa jela kubwa, katupwa huko miaka 10 dhulma. Wai dunia pana dhulma ndugu zangu. Ndiyo maana ukiona na watu wamekudhulumu, jikaze. Wako waliodhulumiwa zaidi yako,
ukiona watu wamekuzulia maneno chikaze, wako waliozuliwa zaidi yako. Naam, wallahi, watu watakutumu wewe ni mshirikina, watu watakutumu wewe ni mlevi, watu watakutumu wewe ni mzinifu, watu watakutumu wewe ni mwizi, watu watakutumu wewe ni hivi. Jikaze, wako waliokutangulia walifanyiwa zaidi ya hayo. Miaka 10 kijana alikaa gerezani, hajui kesi, hajui aliyekufa ni nani, hajui tariki gani, haelewi. Miaka 10 ilivyokwisha, mwishoni yuko gerezani, polisi mwenye kuchunga gereza anamletea karatasi, anamwambia andika wasia kwa kuwa kesho ndio utauawa. Dhulma wallah, andika wasia, kesho ndio wanakunyonga, kesho unauawa. Yaani kijana haamini ile karatasi, haamini. Ndugu zangu Waislamu, akaandika wasia. Yule polisi alikuwa Muislamu, akamuhusia bwana, wewe ndio kama Muislamu, fanya istighfara sana, zungumza na Allah, muombe Allah msamaha, hata kama uliua Allah yuko tayari kukusamehe. Hata kama uliua Allah yuko tayari kukusamehe. Kijana anazungumza lugha ya machozi. Niliua nani? Niliua lini? Ilikuwaje mimi? Wanaambia ni ya kwako bwana, kesi imeshakatwa kesho asubuhi. Watu wanatoka msikitini siku ya Ijumaa, wanakusanyika kwenye uwanja, wanakuja kushahidia, kushuhudia kifo chako. Kijana, ndugu zangu Waislamu, usiku wa manane, zile saa Allah anateremka, akawa ameamka, akamwambia Allah, dosie yangu hakuna anayejua ukweli wake isipokuwa wewe. Dosie yangu Allah, hakuna katika viumbe anayejua ukweli wake isipokuwa wewe. Allah, wewe unajua kwamba mimi huyo aliyekufa, acha kumua, hata kumjua mimi simjui. Unavijua Allah. Allah, kesho mbele ya watoto wangu niwaachie jina mbaya kwamba baba yenu aliuawa kwa ajili ya kuua. Allah, nihukumiwe kwa kosa sikufanya. Anazungumza na zile zile dakika, zile zile saa zenye Allah anasema, yuko wapi mwenye maombi yake? Yuko wapi mwenye shida zake? Yuko wapi mwenye matatizo aniombe mimi? Mbele ya Allah hakuna impossible, hakuna hichi hakiwezekani. Hakiwezekani kwangu mimi na wewe binadamu, lakini mbele ya Allah inawezekana. Kesho kesi imeisha, hakuna cha kurudisha nyuma. Kesho ni anakatwa kichwa mbele ya watu. Naam Waislamu. Kijana anapiga kelele mbele ya Allah, yuko kwenye sijida, ndo anazungumza na Allah, fasi ambapo Mtume amesema, fasi ambapo mje uko karibu sana ya Allah, wakati uko na sali kwenye sijida, uko karibu sana ya Allah, mwambie, zungumza naye. Na ni vizuri zungumza lugha ya watoto, dua inashindikizwa na machozi. Kijana analia, anamwambia Allah, kesho mimi na uawa. Allah, dhulma, nimeshafungwa miaka 10 Allah, kishani damu yangu imwagike eti mimi ni muuaji? Allah, hakuna anayejua uhakika wa dosia yangu isipokuwa ni wewe. Kesho Allah, dhihirisha uwezo wako. Arini min ajaibi kudratik, nataka kesho Allah unionyeshe maajabu ya nguvu zako, niyaone kwa macho. Arini min ajaibi kudratik, nionyeshe maajabu ya nguvu zako. Asubuhi, ndugu zangu sana, polisi nakuja, wanamchukua kijana na mtu gerezani, anawekwa minyororo kwenye miguu, anawekwa minyororo kwenye mikono, anapigwa kitambaa cheusi usoni, anaweka katikati ya uwanja. Naam, naam ndugu zangu, anakuja kadhi wa mji, anafungua kitabu, zinasomwa sheria, an-nafsu bin-nafsi, kwamba aliyeua lazima na yeye atauawa. Basi kitabu kinafungwa, wanamwambia yule kijana, zungumza neno lako la mwisho. Akasema, neno langu la mwisho sizungumzi na mtu hapa, nazungumza na Allah. Neno langu la mwisho siongee na yeyote hapa, kwa kuwa dosia yangu hamuijui, naongea na yule anayejua dosia yangu. Allah, niko mdakika za mwisho, nataka kuuliwa, lakini Allah, nakufa, niko na huzuni ndani ya nafsi.
kuacha doa mbaya mfamilia kwamba mimi ni muuaji. Itakuwa katika familia historia kuna mwenye aliuaga na mimi hata aliyeuliwa simjui. Allah wewe ndo dosie yangu unaijua Allah. Dakika za mwisho Allah. Ninusuru Allah. Mimi ni mja wako. Sina mwingine ambaye namtegemea. Mategemeo yangu ni kwako wewe Allah. Wallahi ndugu zangu Islam. Ma kamala kalimatihi. Hajakamilisha maneno yake. Yule mwenye anahusika na kukata kichwa anachomoka, yuko na jambia, yuko na upanga mkali, ndiye anakuja, anataka kuinua upanga, wanasikia sauti pembeni, la taktuluhu, la taktuluhu, la taktuluhu, jamani, msimuui, msimuui, msimuui. Uwanja wote ukageuka wanatazama, huku nyuma wanaona watu wawili. Kadhi akamwambia yule mwenye atambia, acha kwanza tusikie, eh, kuna nini? Wale watu wakafika pale wakaambia msimu huu, innahu bari'un min hadha aljarima. Innahu bari'un min hadhihi aljarima. Huyu mja yuko mbali na hili kosa, wala hajui aliyekufa. Sisi ndo tulitoa ushahidi kwamba yeye ndo aliua, lakini uhakika wa mambo sisi ndo tuliyemuua yule mtu. Antakahuma Allah fi lahzati al-akhira, dakika za mwisho Allah aliwasemesha wale wale wauaji waliotoa ushahidi kwamba yeye ndo aliua, wakajishtaki mbele ya kadhi kwamba wao ndio wauaji, wakatoa na mwelezo na picha ilivyokuwa. Kadhi akashangaa, watu wote wameshangaa, kilichofanyika ni kitu gani ndugu zangu? Kadhi akamwambia pole jeshi mmoja, mtoe kwanza huyu kijana kitambaa kile cheusi macho. Kitambaa kikaondolewa, anasema faraaitu dunia min jadidin, wallahi nikaiona dunia kwa mara ya kama vile ni mpya, ndo mara ya kwanza naiona mimi. Natolewa kitambaa, akawatazama wale jamaa, hawajui ndo mashahidi waliomshtaki wakatoa ushahidi wa uongo. Kadhi anawatazama akasema ushahidi wa sawa sawa ni ushahidi wa mtu juu ya nafsi yake. Mtu akijishtaki mimi nilifanya, huyo ushahidi kabisa umekubalika. Kijana akafunguliwa minyororo kwenye mikono na kwenye miguu na akapewa ruhusa ya kurudi nyumbani. Wale watu walipoambiwa kwa nini mmefanya hivi, wakasema wallahi miaka 10 yote amefungwa huyo kijana, hatukupataga amani, kila siku usiku tulikuwa na wasiwasi. Ikifika usiku hata niwe musingizi waje saa 9 za usiku naamka nasikia roho haikubali kwamba mimi inanisuta, mimi ndo muuaji. Ule wakati yuko anazungumza na Mola wake, Allah anawanyima usalama wale wauaji mpaka siku ya mwisho. Wakaja wakajitaja wakasema, tuko tayari sisi, tumemdhulumu miaka 10 amefungwa dhulma, hatuwezi kukubali damu yake imwaike, tuko tayari si kufa nafasi yake kwa kuwa sisi ndio wauaji. Innahullah. Huu ni wakati mzuri ndugu zangu wa kuamka qiyamul laili, kusali usiku. Ima ujiunge na wacha Mungu au uwe pembeni, wewe sio miongoni mwao. Dhabu salihi na kulu kauli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.